akija nampa mba kati mbili tatu na uwa namaliza hapa mchezo nachukua ushindi na bingwa naondoka mheshimiwa mimi sijapigana aisee na bwana we huyu ni mtu kweli mama bwana mheshimiwa baza mkubwa po kwanza naomba po sikia jamani hapa bwana mimi mheshimiwa sio pigana na wewe pigana wewe hamna mimi